Wale ambao, wale vijana ambao wamekuwa ni kama mazuzu pale Mombasa, wana claim ni Muguka imeharibu wao. Yet, Muguka is consumed all over the country. Watu wa Kiambu wanakula Muguka. Watu wa Isli, Garissa, wanakula Muguka. Hakuna mazuzu pale. It is only in Mombasa. It is clear there is something else wale watu wa Mombasa wanatumia. And that is where our concern is. It is clear there is something the county government leadership is trying to cover up. They are trying to cover up the enterprise of hardcore drugs that are illegal. And by mentioning Muguka, or rather by bringing Muguka into the mix, wanataka hiyo biashara yao iendelee ku thrive. Kwanza sasa hivi nikikula sasa hivi ndio hata nagua na power kabisa na sangamuka kabisa. Kwanza huyo mama Hassan huyo anasema mirati ni mbaya, naweza nipewa yeye wiki moja tu. Nipangane na yeye. Atakuwa akitoa twins. Atoroke. Nikipewa yeye nikiwa nimegula mirati atoa twins. Sasa hivi mimi niko na watoto wanne sasa hivi. Na nakulanga miraa. Na bado kijana. Na bado mimi ni kijana. Sasa huyo mama anasema aje? Si ndio tupatiwe yeye hapa. Tupewe yeye wiki mzima, wiki moja. Tupambane na yeye. Atuambie tofauti ni nini?